Hey, saseni. Leo nataka kumuonyesha venye tunatengenezanga maziwa mala. So hii ni maziwa imetoka ushago. Ilitoka juzi, so iko na kutoka juzi jana na leo. Leo imeiva. Hii ikaangi sana. So nilikam nikaiweka hapa. Tuki venye iko imafuta bana. Imechacha. Kiangalia vizuri, iko na two layers. Kuna layer mafuta iko juu na layer maji iko chini. Si unaona difference? Iko juu ni mafuta, iko juu ni maji. So kenye utafanya tuta reduce maji kidogo. Tafuta kama iko tu. Kenye inaruka. Then funika tu kidogo hivi itoe. Kuna yenye anachukunywanga hiyo maji, kuna yenye haipendi. Sema venye imefumu. Mwitha iwaka inaini yogo unika hiyo. Unuona. Kama tatake. No ikira shukari na unyu ugu. Kauka moitha. Tamu.